Hivi unajua YouTube si ya kila mtu. Ina maana gani? Hutonielewa. YouTube kuna watu inawafaa sana, lakini kuna watu haiwafai hata kidogo. Leo nitakueleza YouTube inawafaa nani sana, ambao wananufaika na wanafika mbali, na wakina nani haiwafai kabisa YouTube. Angalia video hii mwanzo mpaka mwisho ili kujifunza hili. So kama la kwanza kutizama video hii kwenye YouTube channel yetu pendwa ya Rajab Synic, usahau kusubscribe, kulike, comment na kushare kwa jamaa na marafiki. Tuendelee na mada yetu. Leo bwana, leo sitakuwa motivation speaker. Leo nitazungumza ukweli kuhusu YouTube. Unajua tunapooneana aibu, inakuwa hatuwezi kufika hitimisho, na lengo si kufanikiwa. Lazima tuambie ni ukweli. Ukiona mtu anakunafikia, wewe mbaya sana. Nikwambia ukweli bwana kuhusu YouTube. YouTube inamfaa nani? YouTube inamfaa nani? Au YouTube isiyomfaa pia nani? Yani vice versa. YouTube inamfaa nani? YouTube inamfaa nani? Simple. YouTube inahitaji mtu ambaye yupo tayari kujifunza. Kama upo tayari kujifunza, ndugu yangu, kaa pembeni. YouTube inahitaji mtu ambaye yupo tayari kujifunza. Kwa sababu update kila siku zinatoka. Kama utakuwa tayari kujifunza, hautaweza kufanya YouTube. Na mimi nakwambia nina shuhuda. Mimi mwanzo sikuwa tayari kujifunza. Nilikuwa nafanya tu. Fanya tu. Kienyeji wanasema. Lakini nilivyosema hapa nafanya YouTube, nilivyoanza kuzifuata hizi sifa ambazo naenda kukutajia, basi matumaini yangu yaliongezeka na impact iliongezeka kuhusu YouTube. Umeona? Kwa hiyo kwanza, ambaye yuko tayari kujifunza. Lakini pia wa pili ambaye anahitajika na YouTube, ambaye mwenye uvumilivu. Yaani YouTube naweza nikasema hatari sana. YouTube, labda nikupe mfano. Kuna video ni posti mwaka 2023. Huu ni mwaka 2026 Januari. Umeona? Ndio nimetengeneza hii video. Jaishi utaona lini, lakini nimetengeneza Januari, sawa? Kutoka 2023 YouTube kuna hiyo video hiyo ikawa kama imestack. Nikisema kustack yote inaendelea imeganda yani. Inaenda taratibu, yani viewers 130, lakini kaja kuni surprise tu. Naamka asubuhi video ina viewers 49,000 50,000 kama sikosei. Hiyo ndio tabia ya YouTube. So unaweza ukaposti hata mwezi, hamna video ambayo imekupa viewers mpaka wewe mwenyewe wako. Lakini zile video zile uwaga zisimami, my friend, uwaga zisimami, zinakuwa zinaenda slow. Mwisho wa siku, kwa hiyo mwisho wa siku unafikisha subscriber labda 100,000. Unaona subscriber 100,000, una video zako 1,000, Hivi imagine una video zako 1,000, sawa? Zile video 1,000, kila siku video moja ukaingiziwa viewers 1 mara 1,000, viewers wangapi? Mara 1,000, maana yake ni viewers 1,000, si ndio? 1 mara 1,000. Tufanye kwa siku kila video upate viewers 3, kwa sababu na 3,000. Na kwa Tanzania viewers 1,000 tunapata dola 0.5 mpaka 5. Umeona hayo maisha ya kawaida na kupigia. Kwa hiyo dola moja shilingi 2,700. 2,500 kwa 2,700, si ndio? Ukipata dola up to viewers 3,000 per day, tunahesabia una dola ngapi hiyo? Una dola si chini ya dola 9. Dola ngapi hiyo? Eti dola 9, my friend. Ni dola 3 kama sikosei. Dola 3 mpaka 2.5. Hiyo tunazungumzia 10,000, 9,000, 10,500. Umeona kitu kama hicho? Maisha ya Tanzania ukiingiza 15,000 kwa siku, hiyo ni YouTube na shughuli zako nyingine. One step. Lakini hatutegemei huyo mtu aingize viewers yao. Ukiwa unapanda juu, utaingiza watu wapya viewers. Kwa hiyo swala la viewers 1 limetolea mfano. Umeona? So inahitaji watu wavumilivu. Kwa sababu matokeo ya YouTube si matokeo utafanya leo kesho yapate. Inahitaji muda. Sawa? Unahitaji muda. So unaweza kuposti bila kuona pesa miezi ya mwanzo. Ndio iko nilichokiongea. Yupo tayari kuboresha kila siku. Usichoke. Mfanya hivi, uendelea kujifunza. Inaweza kitu kizuri. Anaweza kuanza hata kwa simu. Hiki ndio ninachokiongea kila siku. Usisubiri uwe na makamera manini. Unaanza hata na simu. Mimi ni simu. Sina haja kuelezea sana. Nyinyi mnaona video zangu, unaona background.
Simple. Lakini angalia kile ninachokitoa. Ukifocus na mazingira, mwisho siku utopata funzo. Angalia kile ninachokitoa. Umeona? YouTube inafaa kama chanzo cha kipato cha ziada. Umeona? YouTube inafaa kipato cha ziada. So, ukiwa unafanya YouTube usijisahau, ukasahau kama ufanye na shughuli nyingine za kupata hela. Yenyewe utaitegemea huko baadaye ishakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo YouTube unaweza kufanya kama kipato cha ziada, lakini biashara ya muda mrefu. Ya muda mrefu kwa nini? YouTube unaweza kuifungua leo ikakupa matunda mbele miaka 5 10 ijayo. Umeona? Sio, unamuona Diamond yule pale ameanza YouTube si 2008 na 9. Sasa hivi unazungumzia ni YouTuber namba 1 ya Afrika. Sio jambo rahisi. Kila mtu ambaye anaweza kufungua akapata. Umeona? Lakini pia jukwaa la kujenga brand. YouTube unaweza kujenga brand yako, kujenga brand. Rajab Synic with my brand. So kitu kama hicho. So branding inajengwa na hizi social media. Umeona? Na hii sio tu kwa YouTube. Hata kama unafanya content sehemu nyingine, zingatia haya. Maana yake ni haya tukizunguka kwenye Facebook, tukizunguka TikTok, Threads, wapi tunarudi kwenye kitu kama hicho. Umeona? Jukwaa la kujenga brand, njia ya kuzuia nini? Ya kuuza ujuzi. Kuna kozi zinauzwa unapata YouTube nusu, then unapata nyongeza, unaambiwa ulipie. Ndio hivyo watu wanapata pesa. YouTube haifai kwa watu gani? Watu hao wanaenda kukutajia. Hawa watu wenyewe YouTube wayoita, yani haiwafai. Yani haikufai. Kama ndugu yangu ya kwanza, kama ndugu yangu wewe unataka una nini? Umesikia tu mtu kafungua YouTube anapata hela. Kufungua YouTube anapata hela. Akili yako kiandaa hivyo, my friend, you are fail. Umefeli. YouTube ipo. Yaani kama utahitaji ufungue leo upate hela leo, basi YouTube umefeli. Nenda huko TikTok ukahangaike. Na uwe na cha kufanya, maana ili uende lazima uwe, kwa sababu unajua kwenda viral sio kupata pesa. Hivyo mnajua kwanza kwa kitu. Ngoja nikidokezee. Mtu anajua yule kaenda, unajua kuna watu hivi, kuna TikToker ngapi walikuwepo wewe umeanza kujua TikTok mpaka sasa hivi unaona uwaone. Bora uende taratibu upate viewers 1000, 2000, 3000, lakini uende katika ule mfumo wa taratibu unapanda. Uliko kaenda afu kapotea. Na hapo kujijenga ulienda tu kwa miemko, si naweza kusema. So anakata tamaa bila viewers. Yaani ukijiona wewe unapata viewers mmoja, una give up kwenye YouTube au kwenye social media zozote hizo, social platform, nadhani ni platform. Eti umepata post video na viewers 5 6, eti una give up. Mimi basi. Your mission failed. Unakuwa umefeli. YouTube inamtaka mtu ambaye asipopata video yake ikiwa no viewers asitetereke, asiache kupost. Ndio maana YouTube wanakuambia kabisa, kama wewe sio mvumilivu basi YouTube haikufai. YouTube inamtaka mtu ambaye yuko tayari kujifunza editing. Kujifunza ni nini? Editing, title, thumbnail. Lazima uje unajua kutengeneza title nzuri. Unajua watu wengi wanafeli kwenye title. Kwa hiyo jifunze kutengeneza title nzuri. Thumbnail. Hizo nitakuelekeza pia. Hizo ni video nitakuelekeza vizuri jinsi ya kutengeneza thumbnail vizuri tu. Umeona? Lakini sasa hivi zimekuja AI. Unaweza ukaweka prompt pale ikakuletea thumbnail nzuri kabisa na ukaitumia YouTube bila shida yoyote. Umeona? Anaangalia safari yake na wengine. Yaani kama wewe unataka kwanza YouTube, unataka ujishindanishe au ujifananishe na fulani wa fail. YouTube inataka uthubutu wako, ubunifu wako utumike pale, lakini sio wewe ujikompete. Utaumia ukijikompete, utakompete na kina Paula, utajikompete na kina Diamond, utaumia, mwisho wa siku uta give up. So fanya wewe kama wewe. Unanielewa? Fanya kama wewe, usinanilii. Usikompete na watu watakuchana mbavu. Kwa sababu lazima watakuchana mbavu. Sio jambo zuri, sio kukompete. Ila unaweza kuangalia kwao na kujifunza na kutamani, lakini sio kutamani kwa mihemko, kutamani kufikia kwa wao, huku ukiweka juhudi katika kazi yako unayoifanya, mwisho siku kulete matunda. Nadhani sijatoka nje ya point. Lakini pia anatafuta shortcut. Aise, kama unataka wewe maisha shortcut, so YouTube nenda zako. Hautafanikiwa. YouTube nimeanza 2022 mwezi wa 4. Leo ninapozungumzia na 2026. Kwa hiyo hesabu 2022, 23, 24, 25, 26. Miaka 5 hiyo. Ndogo, miaka 5 hiyo. Not easy.
watu wengi wamegive up hapo katikati, wengi wamegive up, wengine waliona tu